You know, this guy, I've been warning him to learn about good eating manners. Sasa ujama bana, he's just eating. He never washed his hands. Jamaa kazi yake ni kudishi tu manze kukula bana. Na kianza kunyongo hapa, ataanza atakufa tu manze akikuangalia hivyo umsaidie. People need to learn about table manners. Table manners is key to successful eating, safe eating. Eating can be a disaster. A disaster that you cannot reverse. Choking can be a disaster. Huyu jamaa, you don't wash your hands. Sasa angalia.